nikikosa leo kesho pia ni siku. Tuko paipu na mimi naitwa Peter Mwangi ama Peter Mwas the pastor. So na niko 16 years old. Mimi bado niko chuo, niko form 2 bado. So bado sijaanza life ya kuhustle, but new hustle hapa na pale wakati niko home. Mapero wako na ka restaurant, so naendanga kuwasaidia hapa na pale na wananijenga ka kitu ka kujisimamia. Unajua uwezi tegemea mapero kila kitu. Kuna vitu unabidi kujisimamia, vitu kama kujibaya manguo hivi, manjumu hivi. Kama wataka kuenda mahali seme ni kabash fulani, ufai ati kushinda ukitisha mapero fair. Naona. Sasa vitu kama hizo ndio nikihustle na sivizo do. Vitu kama hizo zikikam natumia hizo do. Mimi savings zangu naziekanga kwa M-Pesa. Ndio kwa sababu unajua ukizieka kwa mfuko, ukitembea tu hivi utashikwa na tamaa ya kitu. But ikiwa kwa M-Pesa utajirimit. So hiyo ndio nafanyanga ndio nisizitumie vibaya. Chenye kiu fanya niendelee kusave. Hizo savings zi okolea mtu. Tuseme uko mahali desperate, tuseme umeenda mahali kama tao hivi. Ndio zenye ulikuwa nazo kwa mfuko zimekuishia. Una fear ya kurudi kwenyu. Haja uwezi tembea mguu kutoka tao baka huko. So hizo dozi utumika kwa emergency kama hizo. Naona. Ama ujipate uko mahali, bishti yako, uko na harifu yako, umeshikwa na makarao, inabidi umemuokorea. So do kama hizo ndizo mtu ziutumika. Kama mimi nilisomanga chapter ya Shujaz, ambayo ilikuwa inaongelelea kuhusu mshwari, nikapata hiyo idea na nikaona ni idea poa. So nikaanza kusave. Pia mavijana wengine wakitaka kusave, kuliko kujiwesti na mambo na drugs, kukula raha buri tu, wanaweza save bado. Okay, niliregister line na idea bro. Sababu mimi mwenye sijafikisha 18. So sababu ni bro yangu nilimcall this tu. Nataka kukua na phone sababu kuna sometimes na kuanga mbali. Anataka nikuje kwa hao. So unaona nikamconvince nataka kuwa na phone. Akanisaidia nikaregister na nikaregister baka M-Pesa na ID yake bado. Okay, kama wenye unajua my last born kwa very close na mama zao. Ni last born kwa family. So tukiwa kwa nyumba tukiwa tumekaa, sikuwa nimeanza. Nikamshow sababu nasikianga kiteta, mara huku na emergency za hapa na pale, siza amekuwa mgonjwa, nimekuwa mgonjwa, ana do. So nikamchoreshe hiyo story ya kulinia kusave kwa mshwari na kwa understanding mami, akaweza kuniunderstand vizuri na pia akaanza kusave. Imekuwa tu poa kwake sababu life imekuwa hizi. Hizo emergency zikikuja ama kwa nataka do, tuseme kama kwa mshwari kuna venye una savingi, iko unapata baka mkopo. So sometimes anakuanga kwa terrible moments, inabidi amekopa, so inaokoreanga. Ningependa kugotea wase wa Mogoro, Mogoro Secondary huko Kangema. Deski yangu anaitwa Alex, na beshte yangu pia anaitangwa Hana, na mastude wote wa Mogoro. Maboys wache kujiwest na mambo na drugs. Hizo do zenye wanatumia nazo drugs, hata kama ni 20 bob, unaweza save. Na tuseme after 2 weeks, unaweza kuwa na do mob sana, za kusaidia kufanya kitu ingine kwa kuliko kutumia drugs. So maboys mwache kujiwest na mambo na drugs, mfanye kitu ya maana na hizo do. Mi napenda sana about debating, so unaweza penda kuwa lawyer ama judge.